Huyu mwizi, huyu ni mwizi, huyu huyu ni mwizi. Shoot, shoot to kill, shoot to kill. Hawezi. Asawa kochi. Huyu jamaa ametoshea aje hapo? Huyu jamaa ametoshea aje hapo? Awena utoka. Wewe unatoshea aje? Au huyu utakwama? Sasa tunaona huyu ni mwizi. Au ni mwizi huyu? Na mshinda ni muoga. Huyu. Huyu hawezi. Na ni mbali? Ah, ni mbali, si karibu ndugu. Amechanganyikiwa. Mwambie rudi hapo tu ndani. Wewe rudi ndani, rudi ndani. Hapo sikilizeni. Hapo kusema yes ni wizi tu wewe hapa mwanangu. Huyu ataanguka. Huyu atabaya. Huyu ataanguka wewe. Wanarudi tena. Ah, yeah, tena wanarudi clean shelf.